mwaka mmoja sasa tangu muhula wa Rais William Ruto kama rais kwanza. Je, kumekuwa na mabadiliko yoyote katika bei ya bidhaa mbalimbali za kila siku? Je, serikali ya Kenya Kwanza imekuwa na athari gani kwa watu wake? Grace Kuria Kanja anatueleza mengi zaidi. William Samoei Ruto. Tarehe 13 Septemba mwaka 2022. In full realization. Mwaka mmoja baadaye, ni nini athari ya serikali hii kwenye mifuko ya Wakenya? Sukari ukinunua 60, kesho ukienda ni 70. Maisha ukweli imekaa ngumu. In general, kuna mahali tumeumia na kuna mahali pia tunaona tumesonga kidogo. Unaona kama ya tax zinaendelea kusonga, so ni kama ni kitu ya mbele wanaimu, but for now tutaendelea kuumia. Wakati walipoingia in 1 year vitu zimeanza kushuka kidogo kidogo. Sasa mwananchi ahasira, maisha yake sasa iko sawa. Kulingana na ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya KNBS, mnamo Agosti mwaka jana, bei za bidhaa mbalimbali za kimsingi zilikuwa kama ifuatavyo. Kilo mbili za unga wa mahindi ulioimarishwa ilikuwa ni shilingi 197. Mafuta lita moja ya saladi ya kupikia ilikuwa ni shilingi 387. Sukari kilo moja 135. Zaidi ya siku 365 baadaye, ukaguzi katika maduka makubwa mbalimbali nchini ulionyesha mabadiliko makubwa. Kwa mfano, bei ya unga wa mahindi ulioimarishwa wa kilo mbili inaonekana kupungua kwa wastani wa shilingi 10 na sasa inauzwa kwa shilingi 187. Lita moja ya mafuta ya kupikia saladi imepungua kwa usawa na sasa yanauzwa kwa shilingi 327. Hata hivyo, bei ya sukari imeongezeka sana kwa wastani wa shilingi 80 na sasa inagharimu shilingi 218. Kulingana na KNBS, kilo moja ya viazi mnamo Agosti mwaka 2022 viligharimu shilingi 81, huku Agosti mwaka 2023 vikigharimu shilingi 86. Kilo moja ya maharage ilikuwa shilingi 145 na sasa ni 185. Kilo moja ya kabichi iligharimu shilingi 51.83. Mwaka mmoja baadaye ni shilingi 52.28. KNBS ilisema pia gharama ya chumba kimoja kwa mwezi mnamo Agosti mwaka 2022 ilikuwa 3,857. Mwaka mmoja baadaye, chumba hicho kiligharimu shilingi 3,965. Swala la gharama ya maisha limekuwa na utata nchini, huku watu wengi wakishindwa kukubaliana kuhusu hali halisi ilivyo. Grace Kuria Kanja TV 47. Namtukia tena hata